watoto wetu walikuwa tabakamu. Hilo ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo na kwanza nasema pole, na nishafika kwa hizo familia zote tatu. Kuna moja familia watoto tatu wameenda, mwingine watoto wawili wa secondary wameenda, mwingine mmoja ameenda. Na ni jambo tena ya kuhuzunisha sana. Chenye nataka kusema ni kuambia Kena, ukiangalia hii barabara na watoto walikuwa wanaenda shule pale, hata hakuna hata bumps, and especially mahali kuna karibu na shule, ni lazima kukuwe na bumps ndio gari ikipita ijue inafaa kuwa hiyo speed imeenda chini. Hata ukiangalia hapa, hata kuna any safety signs ya kuguide abiria, ya kuguide road users, ya kuguide dereva. Kwa hivyo tunauliza watu wa Kenya to make sure that they have bumps here, they have road safety signs here, ndio saidia watu wetu. La pili pia ni kuuliza watu wetu wakuwa angalifu. Mara mengi hata wenye wanaendesha hizi gari wamechoka, mara mingi pia they under the influence. So ni vizuri pia waangalie na watie makini wakati wanapo pita hizi barabara. But most importantly, Kenya ifanye kazi yake. Iweke bumps na iweke road signs.